Habari za muda huu mtazamaji wa Dira TV ni kukaribisha katika Dira Habari. Inasoma kwako na Mizea na Bumtima nitaka kusomea habari za kitaifa na kimataifa. Kwa upande wa habari za michezo na sanaa utakuwa na Geoffrey Moses. Moja kwa moja tunaanza na habari za kitaifa. Rais mstaafu wa serikali ya awamu ya tatu Benjamin Mkapa amewataka wataalamu wote wa taasisi zinazohusika na nishati ya umeme jua kuangalia namna ya kupanua wigo wa matumizi ya nishati hiyo. Amesema nishati hiyo bado haijatumika kwa wingi katika eneo la kusini mwa jangwa la Sahara ikiwemo Tanzania. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa mwandishi wetu Donald Mtani. Mkapa amesema hayo jijini Dar es Salaam wakati anazindua kitabu cha mafunzo ya umeme jua kilichotungwa na kuandikwa na Godin Msigwa kwa lugha ya Kiswahili kikilenga kusambaza taaluma na maarifa katika eneo la nishati ya umeme wa jua nchini. Ambapo amesema katika kiwango cha gigawati 400 za umeme jua zinazotumika duniani kwa sasa bado ni gigawati moja tu ndio zimefungwa na kutumika katika nchi za Afrika. Uzinduzi wa kitabu hiki tunaofanya hapa leo ni ushahidi tosha wa jitihada zetu kama nchi kuelekea kwenye matumizi makubwa ya umeme wa nishati ya jua. Hata hivyo, katika kiwango hiki chote cha gigawati 400 za umeme jua zinazotumika duniani kwa sasa bado ni gigawati moja tu ndiyo zimefungwa na kutumiwa katika nchi zote za Afrika kusini mwa jangwa la Sahara. Amesema hii itasaidia kuharakisha upatikanaji wa umeme jua, jambo ambalo litaharakisha ukuaji wa uchumi wa viwanda na kuongeza ajira kwa vijana. Huku akitolea mifano nchi za Ulaya, China, Marekani, Japani na India, licha ya kuwa na vyanzo vingine vikubwa vya uzalishaji wa umeme kama vinu vya makaa ya mawe na nyuklia, lakini bado vinaendelea na uzalishaji wa umeme kwa kutumia teknolojia ya umeme jua. Kana na changamoto hii ya elimu ya ufungaji wa mitambo ya umeme jua, imepelekea mtaalamu wa nishati jadidifu ndugu Godwin David Msigwa kutunga kitabu kilichoandikwa kwa lugha rahisi ya Kiswahili kwa lengo la kuwasaidia mafundi wanaofanya kazi katika tasnia hii na wale ambao wanajifunza kuwa mafundi waweze kupata mwongozo sahihi wa kitaalamu utakaowawezesha kufanya kazi zao kwa usahihi na hivyo kuleta tija na thamani halisi kwa wale ambao watawekeza katika kutumia mitambo hii ya umeme jua. Pamoja na hayo, Rais Mkapa amewataka wataalamu wote na taasisi husika zinazoshughulikia masuala ya nishati kupanua wigo wa matumizi ya nishati hii ya jua ambayo tunayo kwa wingi katika eneo la kusini mwa Tanzania. Donald Mtani, Dira TV, Dar es Salaam. Shukrani sana Donald Mtani kwa taarifa hiyo. Hospitali ya Taifa Muhimbili imeombwa kuboresha zaidi huduma ya afya kwa lengo la kuwapa wananchi nafasi ya kupata matibabu yatakayowasaidia. Kwa taarifa zaidi tujiunge na mwandishi wetu Doris Emmanuel. Wito huo umetolewa leo na mwenyekiti wa bodi ya wadhamini Charles Majinge wakati akihitimisha maadhimisho ya wiki ya utumishi wa umma yaliyoshirikisha wataalamu wa tiba mbalimbali kwa lengo la kutoa ushauri na tiba kwa wananchi. Muhimbili ni hospitali kubwa sana. Na mtu akifika hapa wakati mwingine ajue aanzie wapi. Hii ni fursa ambayo ilikuwa kuonyesha kwamba kumbe kuna idara kadhaa na hakika mlipokuwa mnatembea kwenye mabanda yale waliweza watumishi wa hospitali hii kuonyesha kwamba ukitaka huduma yetu fanya hiki na hiki na hiki ili uweze kufanikiwa vizuri. Na naamini pia watumishi hao baada ya kutoa maelezo wataendeleza moyo huo kuwakaribisha kwenye idara zao baada ya kumaliza maonyesho, ili ninyi mfaidike kwanza na maonyesho haya, mzidi kuyapenda na mwaka kesho mje mara 3, mara 4, mara 5 zaidi ya idadi ambayo imekuja leo. Na wale ambao kufika waone kwamba wamekosa kitu. Kwa upande wa kitengo cha magonjwa ya akili wamebainisha utumiaji wa vilevi upelekea magonjwa ya akili, ambapo muathirika upatiwa tiba ya akili kwa njia ya kazi za mikono. Utumiaji wa vilevi aina yoyote ya kilevi, unaposema madawa kulevya unakuta watu na pombe wanaweka pembeni, lakini pombe iko ndani ya madawa kulevya. Kuna aina ya vilevi, vilevi unaweza kukuta mtu hata sigara. Hata sigara usipo anapokuwa anaiendekeza kuitumia tukumbuke kwamba zina athari kwa sababu zina sumu. Lakini hayo madawa kulevya, kiangalia bangi, bangi ni kichocheo kikubwa cha kusababisha madawa kulevya. Na ndio maana utakuta vijana wengi wanaanza kuonyesha dalili za magonjwa ya akili kwa sababu wanatumia bangi. Kwa mfano kama kuoga,
kuchana nywele, kufua, kutandika kitanda chake na nyinginezo za kujihudumia yeye kama yeye kwanza, kwa sababu anapokuwa mgonjwa anapoteza ule uwezo wake wa yeye kujihudumia yeye. Inawezekana ugonjwa wake yeye kwamba ana tena ile motivation ya kufanya hizo shughuli kama hizo za kujihudumia yeye mwenyewe. Anaona kwamba kukaa uchafu ndio sawa tu au haoni haja yeye kuwa msafi, kuwa nadhifu. Ana yani yuko hopeless. Hana zina ile hamu. Lakini kundi lingine la kazi pia ni kundi ambalo ni leisure activity au kazi ambazo mtu anakuwa anazifurahia yeye mwenyewe, na kila mtu hapa anayo ya kwake. Mwingine atapenda kuangalia TV, mwingine anapenda kusoma magazeti, mwingine anapenda kuangalia mpira, mwingine anapenda kufanya kupiga story na wenzake. Aidha, wananchi wamepongeza maonyesho hayo yaliyodumu kwa siku tatu mara baada ya kufunguliwa June 18 na Waziri wa Afya Umi Mwalimu. Kwa upande wangu mimi naweza kusema ni zuri na nimefurahishwa nalo kwa sababu nimetembea takribani kama mabanda matatu hivi, likiwemo la ultrasound pale nikapata huduma, na ni wamama mpaka sasa hivi bado wanaendelea na huduma. Lakini pia nimekuja kitengo cha chakula na mfumo wa chakula, hapa penye huduma imekuwa nzuri. Nimeenda nikapima sukari pamoja na wingi wa damu. Kutoka Dar es Salaam, Doris Emmanuel, Dira TV. Shukran sana Doris Emmanuel kwa taarifa hiyo. Na sasa moja kwa moja tujiunge na mwandishi wetu Ufo Osaro aliyeko bungeni mjini Dodoma kwa taarifa kutoka huko. Wabunge wameendelea kujadili bajeti ya serikali ya mwaka 2018-2019. Kikubwa na kilio chao ni swala la bajeti kutokutekelezeka, huku wengine wakitaka serikali kuandaa bajeti ambayo inaendana na kipato cha taifa. Changamoto kubwa tulionayo ni utekelezaji wa bajeti hizi ambazo tumekuwa tukizifanya. Hii imekuwa tatizo kubwa sana. Unaweza kuona sasa hivi tuko karibia tunaenda kumaliza mwaka, lakini makusanyo yetu tulikisia kukusanya takriban bilioni 30 na pointi mwaka huu unaoisha sasa. Lakini mpaka sasa kwa mujibu wa maelezo ya waziri tumekusanya trilioni 20 peke yake. Kwa unaweza kuona karibia trilioni 10 zote ziko nje. Tafsiri yake ni nini? Fedha za miradi ya maendeleo, miradi mingine ya kawaida, achilia mbali miradi mikubwa inayotekelezeka, achilia mbali miradi mingine mikubwa, lakini miradi ya maendeleo ambayo inapaswa kufanyika kwa wingi karibia kila sehemu, fedha zisipotosha, tafsiri yake ni kwamba bado hatuwezi kufikia kiwango tulicho kikusudia. Hofu ya Wizara ya Fedha, Mheshimiwa Spika, imekuwa kwamba wakitoa fedha kwenda NFRA huwa hairudi. Sasa ni udhaifu wetu sisi kwamba mkulima kazalisha mahindi hana soko, tutachochea vipi biashara? Tunawanyima fursa wakulima wetu kuuza mazao yao, matokeo yake hawawezi kubadilisha maisha yao. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mimi ni muombe waziri kachukua measures nzuri, lakini kama hautoweka jitihada kwenye sekta ya kilimo na mifugo, mwaka kesho tutakuja hapa hatujafikia malengo ya budget tuliyotarajia. Waziri wa mifugo na uvuvi amelazimika kuomba radhi ndani ya bunge kufuatia sakata la kupima samaki kwenye mgao wa bunge, huku spika wa bunge akielezea masikitiko yake juu ya sakata hilo na kudai kwamba bunge limedhalilishwa. Mheshimiwa Spika, kabla ya kutoa maelezo ya tukio lilivyotokea jana hapa bungeni na kuliomba radhi bunge lako tukufu, naomba kutoa maelezo yafuatayo. Tarehe 19 Juni 2018 nilipokuwa katika mkahao wa bunge, niliona samaki aina ya sato, nikashuku kuwa walikuwa ni samaki wachanga wasioruhusiwa kisheria. Ndipo nikamwaagiza katibu wangu katika uhakiki unaoendelea wakaguzi wajiridhishe na samaki wanaouzwa katika mkahao wa bunge baada ya kupata vibali husika. Mheshimiwa Spika, wakaguzi walimhoji mmiliki wa mkahawa, alikiri kuwa samaki hao ni sato kutoka Ziwa Victoria, ambapo walibaini kuwa baadhi ya samaki hao ni wachanga kwani walikuwa na urefu chini ya sentimita 25 kinyume na kanuni ya uvuvi ya mwaka 2009, kanuni ya 582B. Tuseme tu kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunasikitishwa sana na kilichotokea. Sisi sio bunge pekee duniani. Sisi ni sehemu ya jumuiya ya kimataifa. Wenzetu wote watakaposikia kuna waziri katika nchi fulani kama yetu na maofisa wake amefanya kilichofanyika ni dharau ya hali ya juu sana.
hata panapokuwa na kosa la jinai limefanyika katika eneo la compound ya bunge, RPC anapaswa kunijulisha. Na sisi sio kazi yetu kulinda jinai. Sisi hatulindi wahalifu, lakini lazima tujulishane, lazima tuambiane, lazima tutaarifiane. Mara baada ya waziri kuomba radhi, baadhi wa bunge nao wamezungumzia sakata hili. Mimi nafikiri swala la operation tulishasema. Wao kama serikali watumie nafasi nzuri ambayo inawapa watu uhuru wa kuvua, wa kuuza na walaji tuweze kula. Lakini haiwezekani samaki leo Tanzania kinakuwa kitoweo adimu sana, kitu ambacho kimelea watu, kimekuza watu. Lakini na imani watasikia kwa sababu nao ni binadamu. Nikiripoti kutoka bungeni jijini Dodoma. Mimi ni Ufosaro wa Dira TV. Asante sana Ufosaro kwa taarifa hiyo. Na sasa moja kwa moja tuelekee mkoani Mwanza, ambapo baadhi ya wakazi wa kisiwa cha Kome wilani Sengerema mkoani Mwanza wameiomba serikali kuwapatia kivuko kingine kutokana na ongezeko kubwa la abiria na mizigo, hali inayosababisha adha ya usafiri. Wakizungumza na Dira TV, wananchi hao wameeleza kuwa kufuatia hali hiyo, kivuko hicho kwa sasa kinawaelemea na kusababisha msongamano wa abiria kusubiri usafiri kwa muda mrefu. Ami Kustibutunga anatuhabarisha zaidi. Wakati serikali ikifanya jitihada za kuimarisha usafiri kwa kuongeza kivuko katika eneo la Busisi Kigongo Feri, hali si shwari kwa wakazi wa kisiwa cha Kome kilichoko wilayani Sengerema mkoani Mwanza. Wakizungumza na Dira TV, baadhi ya wakazi wa kisiwa hicho wakapaza sauti zao. Hii feri kwanza kuna siku moja naweza tukatulia kwa jinsi tukatikia. Inajaza watu kwanza imezidiwa hii ndogo haifai. Watu wanapata usumbufu, magari yanakuwa ni mengi na damu au ni wengi. Wakati mwingine inafikia hatua mpaka abiria wanakatwa. Wanaamua kubaki wapi? Sehemu labda kama ni Nyakalio. Alafu pili, nafikia kwa kati mingine, anakuwemo binadamu, magari, na mifugo, ambayo ni hali hatari sana. Mingine mifugo inakuwa, inapigana humu, na kusababisha ajali kwa rando, kwa binadamu. Mwana mara serikali, yaangalia hiki kivuko na nyeka, kaongeza feri kubwa. Vile vidogo mwisho sio nyewe vinakuwa, havibaki vile vile. Yangaza kwa ukifika kwenye feri unavuka na gari moja mbili, lakini siku hizi mpaka gari zinabaki bado. Kilio hicho kikaungwa mkono na nahodha wa kivuko hicho. Ombi langu kubwa kutuongezea chombo. Vile vile waliahidi kwamba endapo MV Mwanza itakapoteremka, watafanya juu chini ili tupate chombo kingine kikubwa zaidi ya hiki. Pamoja na kwamba kitakuwa ni kikubwa, lakini vitakuwa vyote viwili pamoja na hiki ili visaidiane kwa kazi. Uhalisia zaidi sasa hivi ukizingatia ni kiangazi, watu wanatembea sehemu mbalimbali. Chombo chetu ni kidogo kwa wastani. Tatizo la usafiri na usafirishaji limekuwa ni changamoto kwa wakazi wa kisiwa cha Kome kilichoko wilayani Sengerema mkoani Mwanza, kufuatia kivuko cha MV2 kuzidiwa na abiria na mizigo. Ameku Sibutunga, Dira TV, Sengerema Mwanza. Na tukielekea mkoani Morogoro, baraza la madiwani wa halmashauri ya wilaya Gairo mkoani Morogoro wametaka serikali kuharakisha mchakato kutafuta ufumbuzi wa mradi mkubwa wa maji unaogharimu shilingi bilioni 6.5 ulioanza kutekelezwa tangu mwaka 2010 lakini hadi sasa hujakamilika. Hoja hiyo imeibuliwa na Shaban Sajiro wakati wa kikao cha kawaida cha baraza la madiwani, ambapo amesema kuwa mpaka sasa hakuna kinachoendelea na tayari shilingi bilioni 5.2 zimetumika, lakini wananchi bado hawajanufaika na mradi huo. Kila mtaa ukipita, wananchi wanakilio, wanamtaka Rais Magufuli aje Gairo. Lakini hawana kubwa zaidi wanalolihitaji ni mradi huu wa maji. Na mimi sasa naamini maneno ya marehemu mkuu wa mkoa ndugu Joel Bendera aliyozungumza uwanjani, akasema jamani, huu mradi tumepigwa. Na nukuu, na akasema mimi ingekuwa ni amri yangu, hawa waliohusika na mradi huu wangewekwa hadharani. Japokuwa niliambiwa hili neno nisiwe nasema, lakini mimi nasema kwa sababu mimi nanukuu. Alisema wangewekwa hadharani ili wapigwe risasi hadharani. Haya maneno aliyasema marehemu mkuu wa mkoa.
wa bilioni 6.8. Ni mradi umetusumbua sana. Kwa maana sasa hivi yapata miaka 8. Na mradi haujawahi kutoa maji hata siku moja. Lakini tukiuliza Moruasa tunaambiwa kwamba bilioni 5.2 zimeshalipwa kwa mkandarasi. Sasa tumekaa vikao vingi kuhimiza jambo hili. Lakini tunaona kwamba kwa kweli bado. Ila kwa sasa tumepata taarifa kwamba yule mkandarasi sasa ambaye ni Serengeti ameondolewa kwenye mradi. Kwa hiyo inavyoonekana sasa wizara yenyewe imeingilia kati kununua hicho kifaa cha kuchuja chumvi. Wananchi wa wilaya hiyo wamesema kukosekana kwa maji safi wilayani humo kumekuwa kukikwamisha shughuli nyingine za maendeleo, kwani wengi wao hulazimika kutumia muda mwingi kutafuta huduma ya maji. Vile vile kwa maji yasumbua. Ya kutoka mbali maji Msingisi hadi Kipipa Rubeho. Kwa hiyo hiyo ndio kero kuhusu hapa Gairo. Nacho kiomba kuhusu wakurugenzi kuhusu au serikali kwamba usimamizi uwepo kuhusu swala hili la maji. Naboleta hilo ufungu kwamba uhakikishe kwamba hiyo kero ya maji kwamba tunaofuatilia wafuatilie na kuhakikisha kwamba hiyo kero imeisha. Na wazazi na walezi wametakiwa kuacha kuwaficha watoto wenye matatizo ya ugonjwa selemundu na badala yake wawapeleke hospitali haraka kwa ajili ya matibabu. Wito huo umetolewa na daktari bingwa wa magonjwa ya watoto Emmanuel Ambrose alipokuwa akizungumza kwenye maadhimisho ya siku ya ugonjwa wa selemundu, ambapo amesema jamii inapaswa kuelewa kwa kina juu ya ugonjwa huo. Mwandishi wetu Amicus Butunga kutoka Mwanza anatuhabarisha zaidi. Maadhimisho ya siku ya ugonjwa wa selemundu, sickle cell, yamefanyika viwanja vya Bugando jijini Mwanza, ambapo Dr. Emmanuel Ambrose anaeleza kuhusu ugonjwa huu. Ili kuweza kujua sana sana ni mpaka upime, na kinachowasaidia kwa sababu ya zile dalili kutokana na dalili hatarishi za sickle cell, maumivu, kuishiwa damu, ndio watu wengi wamekuwa kikimbilia hospitali tayari dalili zikiwa mbaya na mtoto amekuwa akiendelea vibaya, na wengine wanakuja na stroke kama mlivyoona watoto wa leo huko dini. Josepha Chokala ni mama ambaye mtoto wake anasumbuliwa na selimundu. Hapa anaeleza jinsi alivyopata ugumu wa kutambua ugonjwa huo. Mtoto wangu nilipomfanyia vipimo hapa Bugando nikaambia na sickle cell, kwa kweli mimi nilijisikia furaha kwa sababu nimepata chanzo ambacho kinasababisha mtoto wangu anaugua mara kwa mara kuliko zamani ambapo nilikuwa na mtibu sijui ni nini anachoumwa. Na kwa sasa kadri inavyokuja kliniki ya Bugando naona maumivu yanazidi kushuka na mtoto anaendelea vizuri. Baadhi ya watu wanaoishi na ugonjwa wa selimundu nao wakawa na neno. Nikomiketi hali yangu mapema, watu ambao wananizunguka wakaona, wakanifahamu, na the good thing kwamba hawakunibagua. Ndio niseme kwamba nilikaa katika jamii ambayo inaelewa. Cha msingi ni lishe bora, ufate masharti. Wakati tunakuwa tuna vidonge ambavyo tunakunywa kila siku ni folic acid ambayo utakiwa kuiacha. Basi kuzingatia usipate maambukizi. Ujikinge na magonjwa nyemelezi ili uweze kuishi vizuri bila kupata matatizo yoyote. Kisha wito ukatolewa kwa jamii kwamba ni mapema waweze kuja wakapima wakaelewa wana sickle cell trait au tunaita kimelea au wana sickle cell ugonjwa. Na ukishajua kama una trait ni rahisi kumpima pia na mwenzi wako, mkajua kwamba hapo baadaye tunatarajia mtoto asikosele, kwamba mapema ukaanza kumpeleka kwa madaktari na kuanza kupima kujua kama yule mtoto naye yuko na tatizo hilo au na yeye anakimelea pia au ni mtoto ambaye hajarithi kimelea na kuweza kuanza matibabu mapema. Maadhimisho ya ugonjwa wa selimundu yameambatana na upimaji wa afya bure pamoja na utoaji wa elimu kwa jamii. Amicus Butunga, Dira TV, Mwanza. Namna huu ndo mwisho wa habari za kitaifa. Na kwa upande wa habari za kimataifa, katibu mkuu wa Umoja Mataifa Antonio Guterres amesema zaidi ya watu milioni 68 duniani wamelazimika kuyahama makazi yao na kuwa wakimbizi kutokana na mizozo, vita na mateso. Guterres amesema hayo leo katika maadhimisho ya siku ya wakimbizi duniani. Umoja Mataifa umesema mwaka jana kila baada ya sekunde mbili mtu mmoja hasa kutoka mataifa masikini alilazimika kuyahama makazi
makazi yake. Guterres ameutaka ulimwengu kutafakari ni vipi wanaweza kuwasaidia wakimbizi, na majibu hayo yanaanza na umoja, imani na utangamano, na akaongeza kuwa anatiwa wasiwasi mkubwa kuona wakimbizi wakikosa kupata ulinzi wanaohitaji kutoka kwa jamii. Katibu mkuu huyo wa Umoja wa Mataifa amesema kuendelea kwa vita, mizozo na mateso duniani kutazidi kusababisha wakimbizi wengi zaidi. Mizozo inayoendelea nchini Syria, Sudan Kusini, Myanmar, katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kwingineko inazidi kusababisha mamilioni ya raia wa nchi hizo kuwa wakimbizi. Na huko Marekani, balozi wa nchi hiyo katika Umoja Mataifa Nikki Haley ametangaza Marekani imejiondoa kutoka kwa Baraza la Umoja Mataifa kuhusu haki za binadamu, ikishutumu asasi hiyo ya kimataifa kwa kuwalinda wanaofanya maovu, unafiki na kuionea Israel mara kwa mara. Haley na waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mark Pompeo wamelishutumu baraza hilo la Umoja Mataifa kuhusu haki za binadamu kwa muda mrefu kuwalinda wanaokiuka haki za binadamu na kuwa na mapendeleo kuhusu masuala ya kisiasa. Mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Mataifa Federica Mogherini amesema hatua hiyo ya Marekani inaweza kuhujumu wajibu na hadhi ya Marekani kimataifa. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ameupongeza uamuzi huo wa Marekani. Hatua hiyo ndiyo ya hivi punde kuchukuliwa na utawala wa Rais Donald Trump kujiondoa kutoka kwa mikataba ya kimataifa, ikiwemo kujiondoa kutoka kwa makubaliano kuhusu mpango wa kinyuklia wa Iran, makubaliano kuyalinda mazingira yaliyofikiwa Paris na mikutano kadhaa ya kibiashara. Na kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un na rais wa China Xi Jinping wamekubaliana kuhusu masuala kadhaa yaliyojadiliwa katika mkutano wa kilele kati ya viongozi hao wawili uliofanyika hapo jana, ikiwemo suala la kuondolewa kwa silaha za nyuklia katika rasi ya Korea. Shirika la habari la Korea Kaskazini limeripoti kuwa Kim na Xi wametathmini mkutano wa kihistoria uliofanyika kati ya Kim na rais wa Marekani Donald Trump nchini Singapore wiki iliyopita, na kubadilishana mawazo kuhusu njia ya kutatua suala la kuangamiza silaha za nyuklia. Kiongozi huyo wa Korea Kaskazini pia aliahidi katika mkutano huo na rais wa China kushirikiana na maafisa wa China ili kufikia amani ya kweli katika mchakato wa kufungua kurasa mpya za mustakabali wa siku za usoni wa mahusiano katika rasi ya Korea. Ziara ya Kim nchini China inakamilika leo. Na huo ndio mwisho habari za kimataifa. Sasa moja kwa moja ni mpishe mwenzangu Geoffrey Moses akuletee habari za michezo na sanaa. Mimi ni Zainabu Mtima. Swadakta kabisa Zainabu Mtima kwa kuweza kunipa nafasi kuweza kuwajuza wa Tanzania yaliyojiri katika ngwe ya michezo. Kubwa zaidi hii leo ni juu ya Moses Kitandu kutakiwa na timu moja wapo kule nchini Kenya ya Nakumati. Mambo yanaweza kumnyokea mshambuliaji chipukizi wa Simba Moses Kitandu, ambaye sasa anatakiwa na klabu ya Nakumati ya nchini Kenya. Kitandu ambaye ni miongoni mwa wachezaji wa vijana wa Simba, ambapo msimu wa 2017-2018 alipandishwa kutoka timu ya vijana na alikuwa kwenye kikosi cha timu hiyo kilichomaliza nafasi ya pili kwenye michuano hiyo ambayo bingwa wake alikuwa Gor Mahia. Kitandu amesema yupo tayari kujiunga na timu yoyote ikiwemo Nakumati ilionyesha nia ya kumhitaji. Ameitaka Nakumati wafuate utaratibu kwa kuongea na viongozi wa Simba ili wakamilishe usajili huo. Na tugeukia kunako klabu ya soka ya Dar es Salaam Young African. Wakati wachezaji wengine wakiwa wamepumzika kuendelea na shughuli zao baada ya kumalizika kwa mikiki mikiki ya ligi, kipa wa Yanga Ramazan Kabwili ameamua kurejea mazoezini mapema, akilenga kumvutia kocha mpya mkongo Mwinyi Zahera. Tangu kuanza kwa mapumziko hayo, Kabwili kwa upande wake amekuwa hana mapumziko na zaidi amekuwa akijifua kila asubuhi kujiweka fit mapema kabla ya kuanza mazoezi ya kitimtimu kwa ajili ya msimu wa mwaka 2018-2019. Timu hiyo sasa ipo chini ya kocha mpya Zahera aliyetua mwishoni mwa ligi kuchukua mikoba ya Mzambia George Rwandamina aliyeikacha Wanajangwani hao. Kabwili amesema kila mmoja ana ndoto zake katika soka, zangu mimi hazijatimia, kwa hiyo sioni sababu ya kupumzika. Nahitaji kuona nafika mbali mapema kuliko kusubiri sana, lakini pia nataka kujiweka fiti mapema zaidi kumsubiri kocha mpya, maana tunaanza maisha mapya chini ya falsafa mpya msimu ujao. Na Liga Mabingwa wa Wilaya inatarajiwa kuanza hii leo katika viwanja mbalimbali vya michezo kwenye vituo vitatu ambavyo Ifakara, Gairo na Morogoro Manispaa mkoani Morogoro. Moja kwa moja tuungane na Sports Lady Christina Haule kutoka mkoani Morogoro.
Katibu wa chama cha mpira wa miguu mkoa wa Morogoro MRFA Shazi Mwakabaya amesema hayo wakati akiongea na Dira Media na kwamba mchuano hiyo itakutanisha mabingwa wote wa wilaya ya mkoa wa Morogoro. Kwa mkoa wa Morogoro tunatarajia kutakuwa kuna burudani nzuri kwenye vituo hivyo. Ili kupata sasa zitakapokutana tutapata washindi watatu tutakaweza kuwapandisha ligi daraja la tatu. Kwa mkoa wa Morogoro zitakapoweza kucheza upande kwenye ligi ya mkoa wa Morogoro. Hata hivyo nitoe wito wangu kwa wilaya mbili ambazo hazijawasilisha mabingwa wa wilaya ambazo ni wilaya ya Ulanga na Morogoro vijijini. Hizi bado hazijawasilisha majina ya mabingwa wa wilaya, hata hazijalipa ada kwa vilabu vyao wale wa mabingwa wa wilaya. Kwa wito wangu wawasilishe haraka kwa sababu ligi itaanza tarehe 20 mwezi wa 7/2018 na tunatarajia sasa iweze kuisha mwezi wa 8 mapema mwezi wa 8 kwenye tarehe 4 au 5 ili kupisha ligi mbalimbali hasa kupisha ligi daraja la 3 pamoja na maandalizi ya Vodacom Premier League, First Division League, Second Division League zitakazoendelea. Hivyo ametoa wito kwa wadau wa soka mkoa wa Morogoro kufika kwenye vituo hivyo ili kuangalia ligi itakayosimamiwa na mkoa, ligi bora na itakayoibua vipaji kwenye maeneo hayo. Kutoka Morogoro, mwanaspoti wako Christina Haule, Dira TV. Na katika sanaa ni pamoja na waigizaji kutoka Marekani Tiffany Haddish na Winston Duke wako katika upinzani mkubwa wa kugombea nafasi ya kutayarisha hafla ya MTV Movie na TV Awards ambayo yatarajiwa kufanyika mwakani. Waigizaji walikutana kwenye show ya MTV Movie mwaka huu huko Baka Hangal mjini Santana Monica, California, huku kila mmoja akiwa na taharuki ya kutaka kupewa nafasi ya kuandaa ya kutayarisha hafla hiyo mwakani. Na bado tukiwa tunatazama yalojili katika ungwe ya sanaa, ni mwanafunzi mmoja nchini Kenya, Samuel Karumbo, amefanikiwa kufanya uvumbuzi wa gari linalotumia nishati ya jua lenye siti mbili, limekuwa kivutio katika vyombo vya habari na mitandao ya kijamii. Karumbo mwenye miaka 30 ambaye ni mwanafunzi wa chuo cha Kitale Polytechnic ameongezeka katika orodha ya wavumbuzi wa magari ya nishati ya jua katika mji wa Rangers Eldest na kupewa jina la Solar Car. Gari hilo linasemekana kuwa na uwezo wa kutembea kufikia kilomita 50 kwa siku likiwa limejaa chaji. Na mpaka kufikia hapo tumefikia tamati ya michezo kitaifa na kimataifa. Hii ni Dira TV. Na mshukuru sana Geoffrey Moses kwa taarifa hizo za michezo na sanaa. Na hadi kufikia hapo Dira Habari haina cha ziada. Shukrani wewe uliokuwa nasi tangu mwanzo hadi hivi sasa. Lakini kwa niaba ya wale wote waliofanikisha kukuletea taarifa hizi na kwa niaba ya mwenzangu Geoffrey Moses, mimi ni Zainabu Mtima. Hadi wakati huo nikutakie tu usingizi mnono.